Good morning. I hope you guys, those who are going to church, walikuwa natuambia hivi tukiwa shule. Tukiwa wachaje, wale ambao mlikuwa mnaenda Sunday school, wale ambao tulikuwa tunaenda mosque, mlikuwa naambiwa cleanliness is near, it's being near to godliness. Ukiwa msafi, uko karibu na Mungu. Ni usafi wa aina gani? Ni usafi wa mwili, ni usafi wa kiroho, ama ni usafi wa akili. Kitu cha kwanza, make sure msafi wa mwili. Nguo unavalia ni safi, make sure unavalia nguo safi vizuri, so that uweze kusaidika pia. Mahali popote ambapo ulipo, takasika, usiwe na kinyongo ukienda katika kanisa ama mahali pa kuabudu pale. Ukiwa uko katika shughuli zako pale, umsalimie yote, usimnunie mwenzako ukisikitamani cha mwenzako. Okay, una make sure umevalia nguo mzuri, make sure umeekelea hata kama ni kama rashi pale hivyo kidogo, so that make sure you are clean from outlook and even inside your heart. Make sure you say a word of prayer from your house to where you are going to worship. Na kama ni mzuri sana, pia tembea mkuu. Maana ukitembea mkuu, ile footstep moja ambayo unaitengeneza, Mwenyezi Mungu anakupa baraka nayo. Ile footstep moja ambayo unaitengeneza, unabarikiwa nayo. Ukirudi, unashauriwa at least uweze kurejea na njia nyingine tofauti. Make sure una mambo mzuri, una so that uweze kupata ile neno la Mungu ikiwa ni shwari na likiwa lenye baraka kwako. Nakutakia Jumapili njema na kuwa mwenye msafi, kwa msafi wa roho, msafi wa akili na msafi wa mawazo, wa mavazi pia. Mwenyezi Mungu akutengeneze Jumapili yako iweze kuwa yenye baraka na yenye amani na upendo. Ni mimi wako Daktari Ramadan.